Usiwahi lazimisha mapenzi. Kama mtu hakupendi, hakupendi. Wacha kulazimisha. Wewe mwanadada, kama huyo ndugu hakupendi, wachana naye. Ukiwa katika mahusiano na unaona ya kwamba wewe ndio unajibembeleza kwa mtu, tafadhali, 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 kabla haujaingia kwenye ndoa, wachana na hiyo uhusiano. Maana baadaye utalia na utajuta. Tafadhali. Mapenzi mazuri ni ile ambayo watu wote wanapendana, bali sio ya kulazimisha. Wengi wamelazimisha mapenzi, na ndiposa kila wakati ni vurugu, kupigana, kutusiana, kudhalalishiana, kuambiana maneno machafu, because they forced the love. Relationship mzuri ni ile ambayo ndugu unampenda dada, naye dada anakupenda. Uwe uko na hela ama hauna. Tafadhali, mandugu zangu ambao mnanitazama, chunga sana, usije ukalazimisha mapenzi ambayo ya kwamba yule mwanadada hakupendi.